Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Maleo TV, leo tunakuletea suna za funga ya Ramadhani, yani suna zinazoambatana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Suna ya kwanza ni kuchelewesha kula daku, suna ya pili kufuturu mapema mara tu baada ya jua kuzama, suna ya tatu kuzidisha kusoma Qur'an tukufu ya Mwenyezi Mungu, suna ya nne kutafuta usiku wa Lailatul Qadr kwa kukaa itikafu msikitini katika kumi la mwisho, suna ya tano kuzidisha ukarimu zaidi, suna ya sita kusimamisha swala ya tarawih. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Maleo TV, hizi zilikuwa baadhi ya suna ambazo wanatakiwa kuzitekeleza au kuzifanya ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ya nini ubaya kumtendea ndugu yako? Ni kipi kikubwa sana yeye alichokufanya? Sana yeye alichokufanya.